Kondo kweta mwole muka. Atuwa kondo kweta mwole shao. Slay queen. Slay queen slim. Tule kweta ka double S. Atuwa kone kondo kweta kwa jikase. Wewe. Double S. Slay queen slim. Mambo vipi. What is your take on this? Mambo vipi. Kwa nene kweta na kwenye tukotu wa shira. Hello mambo vipi. Kona dadi ya na ukumako. 0742745. Vikiria kuna kule kuliachilia waya. Kwa modo wa thitima onyititanagia waya oke studio. Tonyititanie waya yako. Todo mwene imekatika. Kiasi tu. Atika mojeshi amenikasirisha sana leo. Mm-hmm. Pia wewe slim, if you can support that guy at that this moment, you need Jesus in your life. Amen. Hallelujah. Madam Rokitano. Ini, you need Jesus, my friend. How do you just walk with you have a wife? Today we are not on your side. We are supporting Supergirl 100%. Thank you. Wow. At least we know what is right and what is wrong. A man should. Hi, Supergirl na Slim. Lende ya none kiwa nanyuki. Majei. Kamo Jessica ko fine sana. As far as just friendship, wako nayo. Madame Bora wako nabi na mabibi na mabwana. Watu wakaipua. Thank you. I call no kidu getago serious business. Mm. I can't see any negative. Ule nikia kwele kaudu kamwe. Unajua kuna time inafikanga, you need how my brother. For example, tuge for example, kwa kama ujeshi ni waku uo. Mm-hmm. My boys mathematikio ye, kama ujeshi ni waire tu. Hawatataka kujinvoke. Siyo mademu watakamu. Nani atakuja kuchimba? Olo iwe sile kwini, nena atuwa. Ay, nena wiki ya 70,000. Okay, ashibuli ye, ati ndio. Watalipa wasi wa kuchimba. For the very first time. Kina nani? For the very first time, oh, since the world was created, yeah. Grace ka kodo weta kwa nanyuki negani supporti. Kauga. Uya chali akobie, cause kwa maybe hakupata masizi. So for now, lazima, sawa, maybe kwa hakupata masizi, but alienda shule, alienda kampo. Thank you, Grace. Dear dad, my understand it, aya. Sisi tunataka mademu wanaelewa vitu kama hawa. Grace pia uko na mbogi ya maboys. Mambo vipi, good morning. Hello, mambo vipi. 0742727516. What is your take on this? That is sugar. That is energy. Come here. Go. It's our nanya. Go. Quality. Ne quality. Na quality. Go to Ashira. Right. Mount Kenya region. To atabata mo kiwanya. Kine kiogwera. Go. Kuna kugio na mauro. Mane mago kone. Toga doma mauro. Mane mato kone. Mhm. Ne kiogwera. Uma moto doine. Uma kuruwe tago mwa koine. Doke mo atuine wa muago. Mhm. Go. Ega tema na go. Mambo itakuwa sawa sawa. Good morning. Toda amidani. Kwaro wate ya vava. Ona do kwa do vava. Hey. Asante sana. O kuona atia. Hey. Hey, ushoni ona. Ate, Supergirl, I support you 100%. Thank you. Slim aende nyumbani. Na kena umeake na wasichana wake. Because Slim. Of... Tadorere inyo modarere inyo tena wanyu ne ko discriminate. We are not discriminating. But kaika mujeshi kaikana na wanini the fellow men, what will happen to him? Ah kikoma timoke na giyari. Maybe ka, okay, I'm sure akona kasoro. Maybe how wanaume wanakasoro. Kuja manali horo riri. Maybe ziwambi. Usiseme story ya fegi jiskuzi mpaka madem mayeng my friend. Esho nani wa maragushia kinyo pati muno. Ni vibaya sana kwani hana ahuruma wacha aka ni vibaya sana. Ni vibaya sana. Wacha akae na mademu wake mwenye anafanya nao kazi. Sio kufanya nao kazi. Na mwenye anaona wanamfaa. Ni vibaya kudiscriminate. Usho da naelewa. Sio tu wasichana tu anafanya kazi nao. Company yake yote ni ya wasichana.